Karib sana kiasi mmoja je apps group of companies kisambaye na deal na ujenzi na ushauri na huduma bora kabisa ya ujenzi wa kisasa kwa bei nafuu. Tunakupatia majengo ambayo yako standard na huduma zetu za ujenzi tayari zimeweza kutuunganisha na mataifa mbalimbali, kwa maana tumetambui patikana Zanzibar, Mwanza, Dar es Salaam, Sengerema, Tunduma, South Africa. Yote ni kufikisha huduma hii. Karibu sana. Na pia tunajihusisha na uandaaji wa matamasha, usimamizi wa wasanii, video shooting ndani na nje ya nchi. Karibu. Shazina, kwa wale wapendao kuchat, basi tukutane kwenye QS Mwanda J chat app. Pia tunaweza kuwasiliana kupitia QS Mwanda J video call app. Ita Amor the genius himself. Ukipenda kubrowse internet kwa haraka, unaweza kudownload application yetu ya QS Mwanda J media app. Naitwa Medis Lover. Kwa ujenzi mzuri kabisa ulio bora, unaweza kufika QS Mwanda J construction app. Naitwa MBDog au MB Daddy Master kutoka Apex Group of Company Limited. Wasiliana nasi kupitia nambari 0786479144 au kupitia nambari 0658479144. Kutumia barua pepe kupitia apexkanda@gmail.com. Leaving my troubles behind, oh, I'm going out, leaving my troubles behind. I am reckless. Nikia juja vitu mbaga 6 in the morning is my bill, si wase. Mtoto mzuri unazali, umependwa na mentali. Oh, usitafakari, julize why nimefall in love. So many pretty girls looking for me, no say no. So many pretty girls looking for me, you no say no. Because I love you, you are the chosen one. Just because I need you, you are the reason I cry. So don't let me go, don't let me fall. Don't let me go, baby, don't let me fall. Oh. It's so hard to say goodbye to a woman. Sisto butu, mina hii si moyo.
yake mahaba kinatonia. Kupenda maradhi, chunga mwenzako sijijifia. Mina upendo kweli, zike mahaba kinatonia. Kupenda maradhi, chunga mwenzako sijijifia. What's up, Naked? Your boy chillin' for not the building, you know, up on this one. Murder for your other man. Respect the QS International. Remember them, be dog, young one.